الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Tuko katika kufafanua matamko manne tuliyoyatagua, tukinena kwamba mada yetu kwa lugha zitumikazo na waandishi tofauti tofauti yatumiwa maneno haya manne kuelezwa hii mada. Kuna wanaotumia neno kanuni, hususa waandishi wa kilimwengu. Kuna na wanaotumia neno sunna, hususa kwa waandishi ambao ni wa Kiislamu, na nikawaambia kwamba Qur'ani haikutumia neno kanuni katika kuzieleza hizi kanuni za kijamii. Qur'ani imetumia neno sunna. Na nikawasomea baadhi ya aya yana, na niliwaambia neno sunna limetumika katika Qur'ani mara 18. Nikapiga mfano baadhi ya aya, na muhimu ni ile sunnatullahi fil ladhina qad khalu au fil ladhina khalu min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. Katika aya nyingine walan tajida li sunnatillahi tahwila, na katika aya tofauti tofauti zimeelezwa. Kwa hivyo neno sunna katika Qur'ani ndilo neno linaokusudiwa na wataalamu wa kijamii wanavyoziita kanuni za kijamii. Na limeeleza neno kanuni. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumza kanuni za kijamii au tunapozungumza sunna za Mwenyezi Mungu katika jamii, tunamaanisha kama nilivyowaambia jana tariqa, sababu sunna ina maana ya tariqa, ni at-tariqatul muttaba'a fi muamalati llahi lilbashar wa ma yatarattabu ala dhalika min atharin wa nataij. Ni ndia amezoiweka Mwenyezi Mungu katika muamala wake na watu. Nikapiga mfano, kila manager, kila kiongozi ana ndia zake za kuamiliana na watu. Atakwambia ukitaka jambo fulani ndo kwa ndia hini, ukija ukitokuja hivi hupati. Katika kampuni yangu kama wataka kupandishwa cheo, wataka mimi nikupandisha cheo, tarika ya kupandishwa cheo ni bidii yako katika kazi. Hizi ni katika turuki za muamala. Na yaweza kuwa katika nchi nyingine tarika ya kupandisha cheo ni udamu na unasaba wako. Na yaweza kuwa katika maeneo mengine tarika ya kupandishwa cheo ni pesa zako. Hizi zote tunaziita tarika tu muamala, kiongozi anavyoamiliana na walioko chini yake. Sasa Mwenyezi Mungu ana ndia zake za kuamiliana. Mwenyezi Mungu ameziweka katika jamii. Jamii ikitaka kuendelea, kuna ndia ya kupewa maendeleo na Mungu, sharti muifuate. Hiyo ni sunnatullah. Jamii ikitaka kuinuka
kielimu kuna ndia. Mwenyezi Mungu hawapi elimu watu mpaka wafuate ndia hiyo. Hiyo inaitwa nini? Sunnatullah. Na hiyo ndio wataalamu waziamkuao nini? Kanuni za kijamii. Na ukenda kinyume na kanuni za kijamii utapata matokeo kinyume. Na ndio ile na nena kanuni za kijamii zote zarudi kwenye msingi mmoja wa kifilosofi ambao Mwenyezi Mungu ndio anaoamiliana na ulimwengu mzima kwa msingi huo, sio jamii peke yake. Ile wanaotuambia likulli shay'in sabab. Kanunu sababia wanaita. Kanunu as-sababia, kanuni ya sababu. Na ndio nikamwambia ule mshairi wetu wa Kiswahili alipoimba akanena kila liwalo si bure, lazima lina sababu. Ndio maana kanuni sababia. Ukitaka pawe na baridi ni uwashe nini? Condition ama fan. Ukitaka pawe na joto ni lazima uwashe nini? Moto ama heater. Sio? Ukitaka nenda sasa paka mwisho. Hivi ndivyo ulimwengu waja'al wa atainahu min kulli shay'in sababa. Na nitakuja mwisho wa darasa alikuwa khatima Mungu akitupa uhai tukiwafikiwa kumaliza Ramadhani. Darasa langu la mwisho nataka kumtoa Dhulqarnain kama mfano wa mtu amezojua kuzitumia kanuni za nini? Za kijamii. Wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Na yeye akazifuata zile sababu. Falamma balagha matli'al shamsi, sio? Endelea paka mwisho. Na ningewaomba kabla ya kuja kwenye hii darasa mkipata nafasi kama mna miswahafu ya tafsiri za Kiswahili na yua Kiingereza, zipitieni hizi aya za Dhulqarnain. Kile kiswa chake. Na mpaka mwisho kufika akatawali mashariki na magharibi. Dhulqarnain alitawali ulimwenguni mashariki na nini? Na magharibi. Kwa sababu tu ya kutumia nini? Fa atba'a sababa. Alizifuata kanuni za kijamii. Sasa tumeelewa kwa ufupi, sasa tukinena kanuni twamaanisha nini na tukinena sunna twamaanisha nini. Mwingine katika wataalamu naye ni al-Allama as-Sayyid Muhammad Baqir as-Sadr au Sayyid ash-Shahid maarufu, ameenena tukizungumza sunna twamaanisha nini, asema hiya ibara ani dhawabiti والقوانين والنواميس التي تتحكم في عملية التاريخ. Sema tunapozungumza sunan hatuzungumzi sunna za kifikihi, tunazungumza zipimo. Dhabit ni kipimo au na makumbuka niliwaambia neno kanuni asili yake kwenye Ugiriki lilikuwa la maanisha nini? Kipimo cha kupimia mambo, sio? Ni zipimo, dhawabit na kawanin na misingi mikubwa ambayo yanahukumu prosesi ya historia. Kwa maana unapouona umma umeendelea utakaokuwa, jua tafuta sababu walizozifanya mambo walioyafanya yakawafanya wafanye nini? Waendelee. Ukiona umma umeanguka katika historia, prosesi ya historia yote ni masuala ya kupanda na nini? Na kushuka. Na kupanda huku na kushuka kwa hukumiwa na dhawabitu na nini? Na kawani. Hakuhukumiwi na majaliwa. Hakuhukumiwi na majaliwa. Na napenda niwarudie kuwasomea aya iliyoko katika Suratul Ahzab jana. Mwenyezi Mungu ameyafungamanisha majaliwa na sunanu tarikh. Sisi mathalan baadhi ya Waislamu suso wafuasi wa Ashaira ambao ndo majority wa ahli sunna katika arkanul iman wanena mwisho nini? Wal imanu bil qada'i wal qadar, sio? Al imanu bil qada'i wal qadar. Hakuna soamini qada na qadar, twakhtalifiana katika kuzifasiri qada na nini na qadar. Hakuna soamini. Hakuna Muislamu ambao haamini qadha na nini na qadar.
lakini yategemea concept yako wewe kuhusu kadhaa na qadar na yangu. Niwape mfano. Siku moja Imam Ali alikuwa usimeme katikati ya mabustani mawili, kama ile barabara ya mashambani, huku ni shamba na huku nini? Ni shamba. Lakini mabustani huwa yametiwa kuta za bloki au za uongo, mikuta mikubwa. Usimame upande huu wa barabara, uzungumza na mtu katika ashabu zake, mara ghafla akaondoka upande huu akaenda upande ule wa pili, na ule bwana akamfuata. Ghafla kama mtu amezoona kitu ya. Haikupita muda ule ukuta ukafanya nini? Ukaanguka. Ule ukuta uliokuwa kwa upande ule wa kwanza umesimama. Ule akamuuliza Imam Ali, atafiru min qadha illa? Wakimbia kadha ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Imam Ali akamwambia, naam, farartu min qadha illahi ila qadarillah. Sikiza concept hizi zinavyofahamika. Ndiyo kweli, nimekimbia kadha ya Mwenyezi Mungu, nimeingia kwenye kadari. Kwa sababu kadha ya Mwenyezi Mungu ukilieka guu karibu ya moto litafanya nini? Kadari ya Mwenyezi Mungu ukiliondosha guu karibu ya moto litafanyika nini? Halichomeki. Kwa hivyo mimi nimeondoka kwenye kadha, nimekuja kwenye nini? Kwenye kadari. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa haimaanishi kuamini qadha na qadar ni kuzipuza sunanu tarikh, bali sunanu tarikh, kaununi za kijamii zapekesha ulimwengu kupitia qadha na nini na qadar, na qadha na qadar yaendesha ulimwengu kupitia kanuni za nini za kijamii. Msikize Mwenyezi Mungu katika suratul Ahzab aya ya 30 na ngapi na 8, anena ma kana ala nabii min harajin fima faradallahu la. Kipande cha kwanza sio muhimu, kipande cha pili sunnatullah, kanuni za kijamii, fil ladhina khalau min qablu, kwa wale waliopita, wa kana amrullahi qadran maqdura. Yani Mwenyezi Mungu anakuambia, si ukikwambia sunna, kanuni za kijamii, sija kuondoshia kadari ya upo, lakini kadari yapitia nini? Sunna za kijamii. Sunnatullah fil ladhina khalau min qabl wa kana amrullahi qadran maqdura. Yani akuetea kadari wakati ya kuzungumzia kanuni za nini za kijamii. Na hizi zitu ni deep kielimu, zataka kuketi uzichambue kitaratibu. Mambo haya mimi huyafafanua siku nyingi na sichoki, kwa sababu ni zitu zimemea, na naomba hii mijadala mara nyingine ya kimadhahabi ndio hutukosesha mwelekeo. Mambo mingi watu wanaoteta kwamba hawa madhahabi haya hunena hili, ni misunderstanding katika masala ya concept. Na yaweza kuwa watu wote walenga mahali pamoja. Sasa hii suala kwamba nyinyi hunena kila kitu mmajaliwa, sisi hunena hakuna majaliwa, kila kitu binadamu, sote tuko sawa. Lakini ni kuweza kuyaelewa majaliwa nini. Basi. Mathalan, hakuna anaweza kupinga kwamba Mwenyezi Mungu ndio huruzuku. Hakuna anaweza kupinga kwamba Mwenyezi Mungu ndio atibuo maradhi. Na ni shirki kukwenda kinyume cha masala haya. Anaitoa shifa wa idha maridtu fahuni. Nikiwa mgonjwa anayenipoza mimi nani? Ni Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu, hii haihusiani na kanuni za kijamii, hii inahusiana na kanuni za mtu binafsi ambao sio mada yetu, lakini natoa kama mfano. Mwenyezi Mungu akwambia mimi natoa shifa, tarika yangu, simesema kanuni ni tarika, lakini tarika yangu katika kutoa shifa kwa binadamu, nataka lazima utumie kanuni za kitabibu. Mimi shifa naipitisha kwenye kanuni za nini? Za kitabibu. Kanuni za kitabibu za kuambiaje kikiwa kitu hukuhairi? Kula panadol. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aipitisha shifa ile panadol. Tupo vizuri sana. Tarika za kitabibu za kuambia mathalan ukiwa na tumbo la kuendesha utafanya nini? Utakula mfano antibiotic, kama kuna dawa za kustopisha kufanya nini? Kuendesha.
Mwenyezi Mungu aipitisha shifa kupitia zile tembe. Waweza kuniuliza, sasa tembe na Mungu wapi na wapi? Kila kiungo kilotumiwa katika ile tembe kimeumbwa na nani? Nataka muelewe hii concept pana. Nionesha kimoya aliounda binadamu. Mwanadamu haundi. Mwanadamu hukusanya zilizoundwa. Hakuna kitu hata kimoja mwanadamu aliounda. Kwa sababu material zote anazozitumia azitoa kwenye nature. Nature aloiunda nani? Aloufanya mti hunu ukakubali kutibu maradhi ya matumbo paka ukatumiwa na daktari kutengenezea tembe za kupoza matumbo. Nani aloutengeza ule mti ukawa na sifa ile ya kupoza matumbo? Nani? Ya Allah. Ayona tauhidi ndipo hiyo. Tauhidi katika sayansi. Waisoma tauhidi na huku watembea na kanuni za nini? Za sayansi. Uanalyze ule mti. Ati atakuwa atakwambia wayua hunu mtokotoko wa wazuka ama hunu mkuneni ama hunu sijui nini ndani sijui atakuja mwenye chemistry sijui mwenye nani una element sijui kadhaa na element kadhaa zikitangamanishwa element hizi na zile aloziweka hizo element kwenye hiyo ni nani? Ni nani? Wa idha qila lahum man khalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Kwa hivyo aloufanya ule mti ulotengezewa dawa za panadoli zikakutuza wewe kitwa uweze kutuza nani? Ni Allah. Na hiyo ndio maana wa idha maritu fa huwa yashfi. Tupo vizuri sana. Lakini sitaki mwende katika fikra za kila hoti. Nitakuja kueleza fikra za kila hote ambazo alizitilia mkazo Augustine katika wataalamu wa Kikristo wakubwa wa Kiroma. Tazama mifano miwili baina sisi na Wakristo. Ideology ya. Mkristo ambao ndio katika tafsiri za zilioko katika baadhi ya zitabu. Mvua imenyesha. Mkristo aliangalia tukio la kunyesha mvua moja kwa moja latoka kwa Mungu. Na Muislamu aliangalia tukio la kunyesha mvua moja kwa moja latoka kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna tofauti. Lakini kuna na wote wasema hili ni tukio la Mungu, ni sunnatullah. Lakini kuna tofauti baina ya nadhara islamia na nadhara masihia la hotia kama wanavyosema. Muislamu aiangalia mvua yatoka kwa Mungu kupitia process ndefu. Tupo. Inaoanza kuanzia ku evaporate masala ya jua likawakali, kukapanda chembe chembe za nini? Za mai, zikatengeneza nini? Mawingu, mawingu yakakusanyika, yakaja mpaka kwenye maeneo yale yakaitwa na upepo, kukatokea sababu ya temperature fulani ikapanda kule juu, mawingu kama yale yakayayuka mpaka ikanyesha mvua. Sisi tunaposema hii mvua yatoka kwa Mungu, tuamaanisha imepitia prosesi hiyo. Kuna na tofauti, kuna na mvua ya kutoka Mungu kwamba Mungu yeye mwenyewe ushishema pipa utawanya nini? Utawanya maji. Sote zatoka kwa Mungu. Sijui katika tende zimezokuja mpaka sasa, tende za rais zimestika ama bado za president wa Kenya. Sijui kama zimefika. Lakini nitakupigia mfano tu. Ukipota ambio yatoka kwa nani? Tende ya Uhuru, sio? Si itatangazwa hivyo, tende ya Uhuru. Hala anionyeshe mmoja katika nyinyi amezoipokea kutoka kwenye mikono ya Uhuru mwenyewe ile tende. Waweza kuniambia hiyo tende paka kufika kwenye mkono wako imepita kwenye mikono mingapi? Lakini kila mmoja hunena hii ni tende ya nani? Ya Uhuru. Toba napiga mfano tu. Sijui umetoka tende ya Uhuru ama kumetoka tende ya Raila ama nani. Nataka tu kupiga ule mfano ambao watu wataweza kufahamu. Tasikia? Filana za Uhuru. Sio? Yaani ni zake ametoa, lakini pengine hata kuziona haiziona. Hata kataka ulizo alikuwa halijui kambo boxi lilizotolewa tende ni boxi ni gani. Yeye alisema tuzifanye nini? Zitolewe.
process ikaanza kutoka kwa personal advisor wake pengine ikashuka ikaendwa paka kukapekwa order hizo kwa wakubwa katika kila mkoa pengine ana mwakilishi wake na kila mwakilishi akatoa kaenda kwa kila county na kila county ikatoka ikaenda mpaka kwa kila nini division paka zikafika kwa ndugu zetu machifu wakaya wao pengine wakazipeka kwa mahedi mahedimeni paka zikafika kugongewa mlango wao waambiwa hii ni tender ya nani. Walillahi almathalu al-a'la wa kadhalika Allah. Wewe unaposhika chakula pale magharibi, bismillahir rahmanir rahim, sio nafungua kwa riziki ya Mwenyezi Mungu, utanena hii bajia ninayoitia mkononi ya nani? Ya Mungu. Ni chakula cha nani kile? Hadha rizqu rizqullah, hadha rizqullah. Lakini haikuteremshwa bajia kutoka mbinguni. Rizqullah, Mwenyezi Mungu alituambia wa fis samaa'i rizqukum afala, mbinguni kuna riziki yenu. Mama na mbinguni, rudi kwa wenye balagha, wanakuambia hili ni alaka sababia, sio au alaka musabbabia. Dhikru sababi au dhikru almusabbabi wa iradatu sabab, yani Mungu ametaja kinachosababishwa, matokeo akikusudia sababu. Yani wa fis samai yanzilul matar alladhi yusabbibu an tazra'u fatajidu rizqakum. Unaelewa? Mbinguni kwa teremka nini? Mvua inaowapa nyinyi nafasi ya kulima mkapata nini? Riziki yenu. Ndio mwisho Mungu akapiga shortcut, wa fis samai rizqukum, na mbinguni kuna riziki zenu. Lakini hatujaona sisi mbinguni huteremshwa majunia ya buru wala majunia ya nini? Ya mtama. Haishuki. Mbinguni anaoshuka nini? Ni mvua. Ikishuka mvua kuna kanuni za kiagrikacha za hukumu. Ikishuka mvua kuna kanuni za nini? Za kijamii za hukumu. Mukiwa mutaitumia, mutapata riziki. Mukiwa mutaiwata iwapite mikono, yende ikatavanye pwani, mutanunua kwa wengine. Kama vile mulivona mtu watanarifa saa zote watavanya wapi pale? Kipini. Mwenyezi Mungu ashawapa riziki. Na pambizoni amewapa ardhi ya udongo. Ha? Ashawapa. Lakini tumeketi tuwa uangalia mtu watavanya. Ngoja gavana tubadilishe tutaendelea. Tupo vizuri sana. Ngoja katiba ifanye nini? Ibadilike. Katiba haiji kubadilisha mtu wa Tana River usiendelee kutawanya pale. Wala haibadilishi ile ardhi iliyoko. Nyinyi mumekwenda kuyatumia mayale na ardhi yale kulima. Naam, sikatai serikali ina mchango wa kuwasukuma watu ha? Katika kutoa mbeu za bure, katika kutoa matrakta, sio? Lakini jamanini wazee wetu walilima kabla ya serikali ha? Kabla hayakuna mbeu za bure na kabla hakuna nini? Matrakta. Kanuni za kijamii tuzitumie. Nafikiri paka hapa tumeelewana. Sasa nikinena neno kanuni na maanisha nini, na kinena neno sunna na maanisha nini? Tumebakisha maneno mawili sasa muhimu sana kabla hatujaenda mbele. Sina haraka, siku tunazo za kutosha, na nataka hii mada ni muhimu sana katika maisha yetu. Hii si kama fikhi na nini. Hii ukitoka hapa ni vipi utaweza kubadilisha mtazamo wako katika haya maisha, na vipi utadili na maisha, na vipi utaingia katika competition ya kutaka maendeleo yako ya kibinafsi na maendeleo ya nini? Ya umma. Sio kunenwa mabarazani wala kupigwa story. Hizi ni zitu zataka kutumiwa. Kuna neno tarihi na neno jamii. Pia ni muhimu tu yajua vizuri sana. Hawa maneno hutumika sana siku hizi. Kila mmoja hukwambia jamii, jamii, jamii. Nini ukinena jamii? Tarihi inamaanisha nini? Kwa sababu hizi kanuni au ziite sunna zote husifiwa kwa neno la pili. Ima huankuliwa kanuni za kijamii, sio? Au huankuliwa kanuni za kihistoria. Au huankuliwa sunanun ijtimaia, au zikaitwa sunanun tarikhia. Sasa nataka tusimame na neno tarihi nini? Na tusimame na neno jamii nini? Neno tarihi halitokuwa refu, pangine tutalimaliza leo kwa dakika zilizobaki. Neno jamii laweza tukatukua kama siku mbili, kwa sababu ndio litatupa ground
ya kuja sasa kuzitekeleza hizo hizo kanuni, uijue hiyo jamii ni ipi. Neno tarihi, tukitaka kulifahamu inatubidi tufuate karibu hatua kama tano. Fupi fupi. Hatua tano ama nne. Hatua ya kwanza, kielimu tu, upenda tu niwape faida. Kuna mijadala kwa wataalamu wa Kiarabu kiasi kikubwa kuhusu neno tarikh. Ni neno la Kiarabu ama ni neno la kuarabishwa? Kama kanuni. Kanuni wamekubaliana wote kwamba ni neno la Kigiriki, sio? Liloetwa kwenye Kiarabu likaarabishwa, sio? Je, na neno tarikhi ni neno asli yake la Kiarabu ama lilikuweko kabla kwenye lugha nyingine likaetwa kwenye Uarabu? Wamegawanyika maulamai makundi mawili. Kuna kundi la maulamai wanena neno tarikh halina asili ya Kiarabu, limeetwa kwenye Uarabu. Kundi la pili la nena la neno tarikh linao asili ya Kiarabu, la lina fiili yake na masdari yake arakha yuarikhu tarikhan au arakha yuwarikhu kwa wawu taurikhan, kisha ikabadilishwa wawu ikawa hamza ikawa tarikhan, kisha hamza ikawa haitamkwi huneno na tarikh, ila asli ni tarikh sababu asli ya fiili ni arakha, kuna hamza pale arakha yuarikhu tarikhan, wengine huneno na tarikh. Bas, hili ni kundi la nena. Kuna wengine wanena la, hili neno latoka kwenye Ufursi huko asili yake. Yaani lugha ya Kifursi ni lugha ya Kiirani. Wengine wanena la latoka katika lugha ya Ethiopia ya Habasha zamani. Kama ingawa Habasha zamani sio hii Ethiopia, ilikuwa ile Eritrea, sio? Tuambia. Wengine wanatuambia la, hili ni lugha latoka kwenye Kisariani. Hili ni mijadala hiyo. Haichangii kitu kwetu sisi kiasi hiko. Mjadala wa pili. Neno tarikhi katika matumizi yake. Hapa nitaka kuwafahamisha kitu kizuri sana ndugu zangu. Tatawurul mustalah. Kuna zitu katika elimu huitwa nini? Ukuaji wa msamiati. Si kila neno tunalolitumia leo kwa maana tunaofahamu sisi ndivyo lilivyokuwa likitumiwa yana kwa maana walikuwa wakifahamu wao. Lugha iko katika nini? Mabadiliko. Katika darasa moja hapa ya Ramadhani sikumbuke, ni nafikiri ni nilipokuwa nazungumza at-tablighu fil Qur'an. Kwa mtu ataipata kaseti ya kwanza na ya pili na ya tatu. Karibu darasa tatu za kwanza nilisimama katika masala ya umuhimu wa misamiati. Kupunguza zita, zingi tutetazo. Kupunguza, kama ilivyoambia misanda, understanding, kuwa na concept. Nikawapa mfano. Kiwataja mfano mutanikumbuka maneno haya. Leo, kijana yoyote hata aliyoko class 2, madrasa, amezosoma tarika jadida, muulize katika lugha ya Kiarabu, mama ana sayara. Atakwambia nini? Gari. Sawa? Kwa hivyo utainukia wewe madrasa, hadhihi sayaratun, hatani sayaratani. Sio kufundishwa yao pale madrasa, hadhihi sayarati, watilka sayaratuka, hili ngari laku, hili ngari langu, atamezwa, atamezwa, paka itatulia ule msamia. Kwa hivyo ya kisikia sayara, atakwenda wapi? Gari. Pap maskini amekuwa kufungua suratu Yusuf. Amesoma, amefika mahala, nruze Yusuf wakamtupa katika kisima. Alipokuwa katika kisima, wajaat sayaratun, atafasirie? Likaya gari. Tupo jamani ni? Sasa kutazuka suala, kwani wakati wa Nabi Allah Yusuf kulikuwa na magari? Haa? Kulikuwa na magari? Bila shaka hakukuwa na magari. Sasa neno sayara wakati ule, watu wale walokuwa wakilitumia, walikimaanisha nini? Na sisi leo twamaanisha nini? Na hivi ndivyo watu wanavofeli katika kuzifasiri hadithi na aya. Usizibebeshe hadithi na aya mafuhumu ya kileo. Zibebeshe mafuhumu ya kiswahaba.
Kwa sababu Qur'ani na mtumi alikuwa akizungumza na ile generation wakati walikuwa wajua balloon, rangi ya blue, hawajui balloon shilingi 20. Sivyo vizuri sana? Sababu leo ukiambiwa ustadhi blue ala hapo, waweza kutoa blue ile ya kufulia, sio utumiwa tena. Iko tena ile. Yazipanda ile ikizanywa, tukitumwa nyumbani wakati wa bafuta. Mama huwa amezie kuzitakasa nguo, sasa haziwi ile weupe, hutoki uzuri paka itu ile kilikuwa buluu ile, sio? Yeo sijana hama yui mambo hayo. Sasa wewe ukizungumza na mzee sasa hivi wa generation iliyopita, ukimwambia buluu atafahamu nini? Hazungumza na huyu kijana wetu wa leo. Mwambia ala netia na mi buluu, takutolea 20 ya kupe, sio? Kuna na jitu sijui. Ha? Ndovu. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Umeona misamiati inavyo nini? Inavyobadilika katika lugha na katika elimu. Farasi. Leo utasikia mtu kwambia, "Ah, stadi, waya kweli, sina farasi." Sio? Na minal asaf lugha yetu ya Kiswahili imekuwa huendeshwa na misamiati ya kihuni barazani, ha? Zile zilitwa ushengi, sio? Ndio zimekuwa hutiwa huku. Mara utaona ati mikuwa ndo Kiswahili sanifu. Jana wetu tuliwarongi wamekosa kwa sababu jiti hakuna na senti. Ndio hizo sanifu. Zi sanifu za jamaa wamekuna nini le changaa chao kimewaya kitwa. Unini. Ala kulihali. Tusingio kwenye mambo haya. Nafikiri tuko pamoja. Sayyid Murtadha al-Askari. Rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika maulamai nilo wasoma wa Iraq. Ambao ana buhuth. Stabu zingi alijadili tatizo hili kwa upana sana. Na ningewanasihi wanafunzi na wasomi wampitie katika zitabu zake. Katika kufuata dalalatil alfadhi zinavyobadilika baina karnin wa karnin akhar. Sisi leo ukiambiwa hafidh, kama wale wazokuya yuzifa. Ukiambiwa mathalan, tadhiyo mkunguni kuna mahafidhul Qur'an wamekuya. Ama mimi kawatangazia jamanini, wiki yao tutakuwa na sherehe hapa, kuna mahafidhul Qur'an. Neno hafidh munalolifahamu nyinyi ni tofauti na lilivyokuwa likitumiwa karne ya kwanza na karne ya pili na karne ya tatu. Wakati ule wa maswahaba na tabiina na tabi'atani. Neno hafidh wakati ule ni alim. Neno hafidh wakati yeo ni aloifadhi Qur'an aweza kuwa tahayu tafsiri yake. Tupo vizuri sana. Kwa hivyo ukisikia ni Suyuti aitwa al-Hafidh. Soma kitabu chake chochote cha Imam Suyuti katika zigogo wa madhahabi ya Imam Shafi'i. Paka wengine wanena zitabu alizoandika zikigawanywa katika umri wake aloishi hazitoshi. Hautoshi umri. Hayulikani aliziandika vipi. Ile speed aliyokuwa nayo kuandika. Imam Suyuti leo katika kila nyanja huko. Utaona watu wote wakimtaja huanda al-Hafidh. Hafidh yani hafidh wa kusoma Qur'ani yani. Alim yani hapo. Ukimsoma mathalan Ibn Kathir, utasikia kianda huanda na nini? Al-Hafidh Ibn Kathir. Msome Ibn Hajar na kutajia Sheikh safu ya kwanza ya ulamai wa ahli sunna wa. Hawa ndio wale first nini? Yambe baada ya Imam Shafi nani ni wao. Sikutaii watu wa safu ya pili wala ya tatu mimi. Ibn Hajar ambao wenyewe wanamuita Kamusu Sunna. Kamusu Sunna ndio dictionary ya hadithi za mtume. Ukitaka hadithi ya mtume yote irudi kwa nani? Kwa Ibn Hajar. Akianza kuitwa huitwa nani? Al-Hafidh Ibn Hajar. Lakini leo wewe ukisikia Al-Hafidh tofauti na ilivyokuwa ikitumika pale jana. Hivi hivi ndio neno tarihi limedevelop. Limetumika katika maana mingi na katika nyanja nyingi, na kila mahala linapotumika kuwa na hadhari mando liuwe latumika kwa mtu gani na kwa zama gani na kwa sekta gani ya kielimu, ili upate kujua la maanisha nini. Mfano, ukiandika barua kwa Kiarabu utaata mahali tini utaandika tarikh, yani date. Tupo vizuri sana? Au si tarikh ya ntumi pale, ha? Si kwa maana ya historia.
Pale inamaanisha nini? Date. Yani juma tano, tarehe kumi na katha, mwezi wa katha, mwaka wa alfu mbili na katha. Ndiyo neno tarikh limekusudiwa hapa. Unaposoma mara nyingine tarikhu rijal, kuna ilmu yaitwa tarikhu rijal au mu'jamu rijal, the biography. Hini ni ilimu ya kuwasoma wapokezi wa hadithi, mfano mwe mmoja. Wale watu walopokea hadithi za mtumi, wanazuoni wamewatungia zitabu husomwa peke yao mmoja mmoja mpaka kwenye tumbo za mamake. Mpaka kumuyua alikuwa mkweli ama alikuwa nani? Ni mrongo. Alikuwa husahau ama hasahau. Wana nini? Wana zitabu zao. Sasa zitabu zinaowasoma watu mmoja mmoja maisha yao pia huankuliwa nini? Tarikh, ambao katika msamiati ya kizungu hutumia neno lingine. Mbona tarikh pale huambiwa nini? Ni date. Hapa tarikh huitwa nini? Biography, sio ya mtu. Tarikhi laja katika ile prosesi yenyewe yaitwa tarikh, ile prosesi ya kukusanya matukio na kuyasajili na kuyaandika na kuyadhibiti pia huitwa nini? Tarikh, ambao translation yake ya Kiingereza huwa neno lingine, ha, historiography, sio yasema. Tarikhi huja kwa maana ya ilmu yenyewe ya kitarikh. Na hapa nataka niwatofautishie baina ya ilmu na tarikh. Wengi wankuli wao wana historia, si wana historia, ni wahifadhi wa historia. Kuna tofauti ya mtu amezoweka wakati wake huandika kila lijirilo. Kumekufa fulani akaandika, kumekufa fulani akaandika, kumezaliwa fulani akaandika, yeye kutokea Zita mahali fulani akaandika. Wako sio watu namna hili, ingawa zapotea hizi zitu, lakini zamani walikuweko na yako mabuku. Huyu si maana historia kwa maana ya ilmu, ha? Huyu ni mdhibiti wa matukio kwa maana ile ya kwanza, ile process yenyewe ya kukusanya matukio ya. Lakini tunapokuja kusema tarikh kwa maana ya ilmu tarikh, ni mtu anayoyatukua matukio ya kihistoria, akayachambua, akayaunganisha, akayavunda, akaweza kufika kwenye nataij. Hawapa mfano. Hawapa mfano kwenye siasa. Mfano, bebe, waweza kusoma gazeti. Stadi. Umeona jamaa unena ICB, unetuaji? IABC, yendre. Yendre. Gazeti limenena, gazeti gani? La Nation. Na Standard limenena, yo Raila amefanya maandamano, yendre. Ukaketi barazani wewe ukahunukuu yaloandikwa kwenye magazeti. Wewe huwezi kuamkuliwa ni mchambuzi wa kisiasa. Wewe ni mnukuu wa matukio ya magazeti. Tupo vizuri sana? Lakini sikiza mchambuzi. Akija ukumwambia mtu, jamaa unena ABC iende. Unena, lakini kweli yatakikana iende hivi ama kuna jambo lingine la pikwa? Kwani umetegemea nini? Kwa sababu siku fulani na fulani kulikutana fulani na fulani, hao waliketi wakakubaliana mambo haya, siku fulani na fulani wakakutana nini, kwa hivyo leo itakuwaje? Unaona atunda tukio la kisiasa pale, tukio la siasa pale, aje kuyanganisha kuja kupa result kinachotafutwa, siku vundwa kinachotafutwa kitu kingine. Huyo ndio maana siasa. Tupo vizuri sana. Si mwana siasa aimbao ya imbao. Muimbaji ni ulea mtabao balo, ni ulea imbao zaki. Tupo vizuri sana. Muimbaji ni ule awezao kuimba nyimbo za balo na za maulidi na za kihindi pia uziimba, hata haziui maana yake. Si wako watu? Aweza kupigia nyimbo ya kihindi kutoka mwanzo mpaka mwisho, ka neno moja zindegi hayui maana yake nini. Mwenene. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sasa kuna tarikh, kuna na ilmu tarikh. Ilmu tarikh ni ilmu ya kuichambua historia, si kuisoma.
ni ilmu ya kuyatukua matukio ya kihistoria lilotendeka Mombasa, Malindi, lilotendeka miaka mitano iliyopita na miaka miwili iliyokuja, ukaja ukaunganisha na ukamsikia mwana historia kwambia mimi tasbihi moikamilisha, lakini bado tunda moyo siyaiona. Tupo vizuri sana? Huja saa nyingine wewe ukakolect, utamsikia mtu kwambia stadi mimi nimepata, lakini kuna mahala pamoja bado, ukipata kipande hiki takwambia kuna nini hapo, ile picture haijaja kamili. Akaunganisha matukio, akayachambua, huyu ndio tumuita ni mtaalamu wa nini? Wa kihistoria. Sasa tunaposema kanuni za kihistoria, tunaposema sunanu tarikhia, neno tarikhi tunamaanisha nini hapa? Deti? Biografi? Tarikhi za watu? Udhibiti wa nani alohifadhi sera nyingi ndo atakuwa ufaulu ulimwenguni? Ni vipi tutaweza kusoma yaliyopita kwa kuyachambua na kuziona kanuni za kijamii tusizirepeti? Tupo vizuri sana jamani nini? Kwa hivyo nene tarikhi na ukusudiwa hapa tunakusudia ilmu, ilmu tarikhi. Tunakusudia ilmu, mathalan, Waislamu walifaulu vipi Badr? Ni mambo gani yaliowafanya wakafaulu katika zita za Badr? Ukaitukua ile Badr ukaiweka kwenye meza, kama mtaalamu wa sayansi anapotukua zitu fulani akaziweka katika maabara. Tupo vizuri sana? Ukaikatakata, ukafanyia tashrihi kama kumfanyia maiti atakumjua kilichomuua ni kipi. Ukakatakata mkono ukaweka mbali, ukaleka mbali, ukajaribu kuunganisha mkono huu na huu, ukaunganisha, ukaisoma ile Badr mpaka ukaja ukayapata, bwana, Waislamu waliweza kushinda Badr kwa mambo matano. Sawa? La kwanza, imani ya hali ya juu walokuwa nayo, very good. Ya pili, uongozi walokuwa nao. La tatu, utiifu wa wafuasi kwa nani? Kwa uongozi. La nne, shiddatu tawakkuli ala Allah, tawakkuli yao ilikuwa ya juu. Ya tano, kwa idadi chache walokuwa nayo na uongozi na nini, walijipanga ipasavyo. Kwa hivyo tukitaka kwenda kwenye zita kushinda, lazima mambo haya matano tuyafanye nini? Tuwe nayo. Kisha ukaja ukaitukua Uhud ukaiweka. Kuna mtu anaweza kumwambia huyu hodari sera kweli? Sio? Sera yake hodari nini anaweza kumwambia Uhud maswahaba walikuwa kadha, waliouawa kadha, akatoka, akapita, kampiga panga, kitu karusho kwa kule, nyenzi katoka kwa huku. Huyo ni hodari wa sera. Lakini utamsikia hukariri sera yale makosa yale yuko kwenye Uhud yeye huyafanya kila siku. Na kisikiswa kile yeye hukisoma kinyume nyume. Huyu ni mnukuu wa nini? Basera. Si mchambuzi wa nini? Basera. Ukaliweka tukio la Uhud, kwa nini Waislamu walifeli Uhud? Si kutunga kwenye kitwa chako, wafanya istimbat. Wazitoa sababu ndani ya pale kwenye lile tukio, ukasema ni A B C D E. Hizi ndio zilizowasababisha Waislamu wakafanya nini? Akashindwa. Sisi tunazo ama hatuna? Kwa hivyo tunaposema kanuni za kijamii au kanuni za kitarihi, za kihistoria au sunna za kihistoria, na maanisha neno tarihi maana hiyo. Na nafikiri nimepiga mifano ya kutosha. Nitasimama hapa. Inshallah kesho tutalianza kulieleza neno jamii ni nini. Na tunakusudia nini tukisema kanuni za kijamii? Una maswali mafupi mafupi. Napenda tu kuambia kitu kimoja. Darasa yetu yatakikana imalizike saa 12 baada ya dakika 5 kwa sababu ya kutunga nyakati za watu wenye kutaka kwenda kufungua madini, wenye kwenda nini. Kipindi cha maswala huwa kimeze kupita wakati. Mtu yoyote asione thakili kutoka ikiwa tumezidisha, tumepitisha wakati, ili tusimdhuru mwenye haraka na tusimnyime asokuwa na haraka. Kwa hivyo ikifika saa 12 dakika 5 tutataka kuanza masala ya maswali, sengine mimi huenda paka kapitisha na dakika 5. Umeona pangine wewe ni mtu atakusikia tundani. La dharara wala dhira. Wajua tukiwa wapesi kutukuana ndio tutapatana kila siku. Tukiwa wazito tutahepana. Sio jamaa nini? Nifahamu ni kufahamu. Ndivyo maisha yanavyokwenda. Je, family planning, kuna maswali ya yao tarajia ni kesho kutwa kwa sababu kuna mlolongo ha? Je, family planning katika dini hufaa?
Naam, yafaa. Bil hukmil awwali. Kama hukmu ya kisharia. Kama hukmu ya kisharia. Yapendekezwa. Maulamai waishangilia, hayishangilia. Tupo vizuri sana. Sababu za kufanya fanya plani zaweza kuwa sababu za sawa, zaweza kuwa sababu, lakini sisi hatujadili msukumo, twajadili tendo. Fiqhi haiangalii msukumo. Fiqhi ya kuangalia umekuja msikitini, umeswali swala yako imesihi, ulikuwa umekuja kumngoja fulani utoa zaka, fiqhi haingii hapo. Tumefahamiana? Watu humixi zitu hizi sana. Musimixi. Msukumo, umefanya family plani kucha riziki, ni makosa fikra hizo, Allahu yarzuku, sio? Umefanya family plani kwa imani za kama nilivyonena za kimagharibi, kwa maati population sindiwaeleza juzi. Msukumo wako wa kufanyia family plani wa nini? Wa makosa. Lakini fikhi hayapi matendo hukumu kwa kupitia msukumo yake, yaliangalia tendo lenyewe. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili. Kuna hukumu awali, kuna na hukumu thanawi. Family plani kama ni kutumia tembe, ni nini, yafaa. Lakini, ikiwa matumizi ya dawa, au sindano, au zombo, au paka mwisho zinazotumika za mdhuru, yule mwanamke mwenye kutumia, itakuwa kwake yeye specific ni nini? Kama sukari ni haramu kwa mwenye, si haramu kwa kila mtu. Tupo vizuri sana. Na nani atanena hudhurika hadhuriki, si shekhe msikitini, ni daktari hospitali. Tupo vizuri sana. Mimi kama shekhe nitakwambia, ikiwa daktari amekwambia wewe ukitumia dawa hizi zitakuletea madhara makubwa katika afya yako, nitakwambia ni haramu kupitia kauli ya nani? Ya daktari. Tatu, haki ya kuzaa ya nani? Hii ndio kitu muhimu sana. Haki ya kuzaa ni ya mume ama ni ya mke? Ha? Ala, nitaka tu tuangalie kidogo ile information yetu ya kiislamu. Ya nani? Ni ya mke. Ni ya mke haki ya kuzaa. Kwa hivyo yeye akikataa hufai. Paka kwa idhini yake. Hata la haya fi dini. Nenda ukasome kitabu za fiqhi kuhusu masala ya inzal fil kharij, kutawanya nde. Maulama yote amekwambia hufaa, lakini idha radhiyati azzawja. Ikiwa mke ataridhika. Ikiwa haridhiki, hakuna. Hivi ndivyo fiqhi inavyonena. Si tunavyofikiria sisi, ya? Kuna mafahimu nyingi, watu unena family plan ni haramu. Ukimwambia kuete kitabu kimoja cha mwanachuoni wa fiqhi unena jambo hilo hana. Ni hawa zetu tu za kuzungumza barazani. Umeelewa? Naam. Kuna tuziwili, kuna kupanga uzazi, kuna na kukata uzazi. Concept mbili tofauti. Kukata uzazi mushkili, isipokuwa kukiwa kuna sababu ya kidaktari. Kama mwanamke kwenda kutemua kizazi chote akakitolea mbali, kuna tena kuzaa. Hiyo sijui kuna ndia, au kama kuna sindano hupigwa mtu akafanya sizai tena kabisa, sijui mimi, mambo waulizeni wenyewe. Ikiwa ni kukata kizazi, yani hakuna tena kuzaa, kuna mushkili. Lakini ikiwa ni masala ya kupanga, ipate wawili, ipate watatu, ama baina ya mmoja na wa pili ni ngoje kama miaka miwili, mingapi? Mitatu. Ingawa pangao ni Mungu, wewe mwanadamu utafuata kanuni za nani? Kanuni, ukiivaa kondom haingii mimba, ukiivua itafanya nini? Itaingia mimba. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, sio? Swali la pili la haraka haraka. Jamani, uliza, je, mimi nimesujudu kwenye zulia nikiswali swala yangu itasihi? Inategemea ndugu yangu na iniuliza wafuata madhahabi gani. Sisi madhahabi ya Imamia Shia haifai kusujudu katika sala isipokuwa katika ardhi au kilichomea katika ardhi kisichovawa wala kuliwa. Short and clear. Hufai kusujudu katika sala isipokuwa katika nini? Ardhi. Ardhi ya nukusidiwa mtanga, jiwe, nini, kila kinachotoka kwenye ardhi. Au kila kinachomea kwenye ardhi, lakini hichi kinachomea kiwe na sharti ngapi? Hakivaliwi wala hakiliwi. Huwezi kusujudu yula embe. Tumefahamiana? Huwezi kusujudu yula bibo.
yani yanauliwa, lakini waweza kusujudu yula yani la muembe, kwa sababu yani la muembe haliliwi, lili wao ni nini? Ni embe lenyewe. Sijui tupo vizuri sana. Ikiwa wewe ni mfuasi wa madhhabi ya Imam Shafi'i, waweza kusujudu kwenye kitu chochote. Tupo vizuri sana. Kwa hivyo angalia madhhabi yako, ikiwa walikuwa ni imamia, swala yako ilipe. I see. Ni katika sharti za swala. Katika sharti za swala. Tatosheka leo hapa, kila siku maswali mawili mawili, na kesho kuna maswali mengine nitajibu. Ni shaitani rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين اللهم صل على محمد اللهم أدخل على أهل القبور السرور اللهم أغني كل فقير اللهم أشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل أسير اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقرآن صدري واستعمل بالقرآن بدني ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Tuko katika kufafanua matamko manne tuliyoyatagua. Tukinena kwamba mada yetu kwa lugha zitumikazo na waandishi tofauti tofauti yatumiwa maneno haya manne kuelezwa hii mada. Kuna wanaotumia neno kanuni, hususan waandishi wa kilimwengu. Kuna na wanaotumia neno sunna, hususan kwa waandishi ambao ni wa Kiislamu, na nikawaambia kwamba Qur'ani haikutumia neno kanuni katika kuzieleza hizi kanuni za kijamii. Qur'ani imetumia neno sunna. Na nikawasomea baadhi ya aya yana, na niliwaambia neno sunna limetumika katika Qur'ani mara 18. Nikapiga mfano baadhi ya aya, na muhimu ni ile سنة الله في الذين قد خلوا أو في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. Katika aya nyingine ولن تجد لسنة الله تحويلا. Na katika aya tofauti tofauti zimeelezwa. Kwa hivyo neno sunna katika Qur'ani ndilo neno linaokusudiwa na wataalamu wa kijamii wanavyoziita kanuni za kijamii. Na limeeleza neno kanuni. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapozungumza kanuni za kijamii au tunapozungumza sunna za Mwenyezi Mungu katika jamii, tunamaanisha kama nilivyowaambia jana tariqa, kwa sababu sunna ina maana ya tariqa, ni at-tariqatul muttaba'a fi muamalati llahi lilbashar wa ma yatarattabu ala dhalika min atharin wa nataij. Ni ndia amezoiweka Mwenyezi Mungu katika muamala wake na watu. Nikapiga mfano, kila meneja, kila kiongozi ana ndia zake za kuamiliana na watu. Atakwambia ukitaka jambo fulani ndo kwa ndia hini, ukija ukitokuja hivi hupati. Katika kampuni yangu, kama wataka kupandishwa cheo, wataka mimi ni kupandisha cheo, tarika ya kupandishwa cheo ni bidii yako katika kazi. Hizi ni katika turuki za muamala. Na yaweza kuwa katika nchi nyingine, tarika ya kupandisha cheo ni udamu na unasaba wako.
Na yaweza kuwa katika maeneo mengine tarika ya kupandishwa cheo ni pesa zako. Hizi zote tunaziita tariqatu muamala. Kiongozi anavyoamiliana na walioko chini yake. Sasa Mwenyezi Mungu ana ndia zake za kuamiliana. Mwenyezi Mungu ameziweka katika jamii. Jamii ikitaka kuendelea kuna ndia ya kupewa maendeleo na Mungu sharti muifuate. Hiyo ni sunnatullah. Jamii ikitaka kuinuka kielimu kuna ndia. Mwenyezi Mungu hawapi elimu watu mpaka wafuate ndia hii.